kumwangazia. Tukigeukia spoti, ni kwamba sio rahisi kwa mtu kuacha ndoto yake, ila wakati mwingine hulazimika na kupata mafanikio zaidi. Ndio yaliyojiri kwa mchezaji wa zamani wa soka ya timu ya Sofapaka, John Owalla, ambaye aliacha kucheza na kuhamia kwenye muziki. Mwanaspoti wetu Lukman Muhammad alitangamana naye na kuandaa taarifa inayofuata. Ninampata John Owalla uwanjani Camp Toyoyo viungani mwa jiji la Nairobi akishiriki mchezo wa kirafiki na timu ya mtaani mwake. Ila miaka mitano nyuma, Owalla ambaye anafahamika sasa kama DJ Walcott alikuwa kisakata soka kwenye ligi kuu nchini. Lakini nini kilimtoa uwanjani hadi kwenye sakafu ya burudani? Niliacha tu kwa sababu ya kwanza, namba 1 majukumu. Alafu mpira ya Kenya kidogo leo iko, leo hakuna. Then mostly ile kitu nilinfluence decision yangu kubwa sana. Cause hiyo time nikipata hiyo scholarship ya kwenda US, nilikuwa nishamaliza contract yangu na Sofapaka. So hiyo time ndio madaka akawa akuja akakuwa mgonjwa cancer, unajua tena. Sasa ilikuwa ananidi mtu anamwangalia full time. Na I believe that was a nilisacrifice ball yangu kwa sababu ya madhe. Owalla ambaye aliwahi pia kuchezea klabu ya Taska anasema licha ya kuwa alilazimika kusitisha ndoto yake ya soka, hasa alipokuwa amepata mwaliko kushiriki majaribio nchini Marekani mwaka 2019 na klabu ya Atlanta, ila bado hajutii kuhamia kwenye muziki. Anasema kupenda muziki ilikuwa kichocheo cha kwanza kilichomshawishi kuingilia taaluma hiyo kikamilifu. Kimzaa tu. Huwa tukienda magame unaangata Europe, wachezaji wanavaa earphones nini. Anasikia ngoma hapo tu, interest nini. Sasa ilikuwa mara tukishinda game hivi, kocha anatuambia jamaa leo nimepatia off, tuenda club. Tuenda club pale na muziki na jamaa, huyu jamaa kwani anatengenezaje pesa, anafanyaje muziki? Hiyo curiosity tu. DJ Walcott anavyotambulika zaidi kwa sasa anasema utafiti wa kina kwenye muziki unazidi kumfanya kutamba kwenye fani hiyo, sawa na alivyokuwa uwanjani, huku akisema kuwahi kuwakilisha taifa kwenye kumbukumbu zake daima. Memorable moment yangu ni ile ya kwanza nilitoa kwa kikosi ya kwenda South Africa kwa Coca-Cola na Mr. Stanley Okumbi. Licha ya kutofika kilele cha mafanikio kwenye soka, Owalla alikuwa na wasia huu kwa wachezaji chipukizi. No human is limited. Boss, if you want to do anything, iwe makanga, iwe mpira, iwe nini, iwe mwalimu, cha msingi ya kwanza discipline. Sababu mimi naweza kuambia mimi nafanya kazi kwa baa, ila sinywi pombe, sivuti sigara, discipline. Kwa sasa anasema ratiba yake ya kupiga muziki imejaa hadi mwishoni mwa mwezi Agosti. Wanasema ndoto njema haihadithiwi, lakini ya wale ni ndoto ambayo imeweza kutimia baada ya kuacha ndoto nyingine ya kucheza soka.